kwa ajili ya kuleta mzungumzaji mwingine. Tuamini na tuombe. Mungu wetu mwema, tunakushukuru tena asubuhi ya leo, maana imekupendeza tuje miguuni pako tena kwa ajili ya kunolewa, ili tuweze kupata makali ya kiroho kwa ajili ya kuishi tofauti na ulimwengu unavyoishi leo. Japo tunajifariji kwamba tuko sawa, usawa wote haupo kwa sababu tupo nje ya maandiko. Ndio maana tutaendelea kujifunza habari ya kurudi katika msingi wa maandiko, na maandiko yaseme yenyewe. Tutazidi kukushukuru. Mtumishi wako anaposimama kwa mara nyingine, basi sema nasi kupitia kwake. Tumeomba ni kwa jina la Yesu. Amen. Wana wa mfalme, sabato njema. Uyatoraye. Sabato njema mbele yangu. Sabato njema. Uyamoraye. Iambia jirani yako asiposema mdomo utakuwa na munaire. Uyamoraye. Kona ya juu pale Mbuyamule. Hapa kwenye hema hamjambo. Basi chukua kalamu yako na kitabu, ikae mkao wa darasa. Basi mwalimu aanze kazi kutukumbusha kwamba mimi kama kiongozi na wewe tufanye nini na nini tusifanye. Wangapi pamoja nami tunamkaribisha mwalimu? Mwalimu, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Basi ni fursa nyingine tena adimu ambayo mimi na wewe tumeweza kutunukiwa kwa ajili ya kusimama mbele ya miguu ya Yesu Kristo ili tuweze kupata utakaso huu. Basi napenda niweze kuwakaribisha tena, ikiwa leo ni siku nyingine, kwa wasikilizaji, watazamaji wetu mnaotutazama kutoka pembe zote, mnaotusikiza kutoka katika viwanja hivi. Ikiwa tena leo Mwenyezi Mungu ameweza kuruhusu kwamba tuweze kusikiza yale ambayo mbingu imekusudia tuweze kuyasikiza. Bado tunaendelea kuangalia kiongozi anastahili awe na sifa gani na gani na gani. Kama vile tulivyoona mwanzo kwamba kumbe Mungu ndiye hutoa au huteua viongozi. Sasa tunaangalia ni nini ambacho Mungu anataka tukifanye. Ni tabia gani ambazo tunataka tuwe nazo. Kiongozi anapokuwa na mjumbe au kiongozi anapotuma wajumbe kwenda sehemu fulani, inahitajika waende waseme kile ambacho huyo kiongozi amewatuma. Au kwa njia nyingine nyepesi, inastahili huyo kiongozi aweze kuwa na sifa na tabia kama ya masa wake. Kubali tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tupendaye, jina lako liinuliwe. Asubuhi ya leo tuaje mbele zako tena tukiomba kwamba ukubali unene nasi kwa njia ya kibinadamu, ili mwisho wa siku tukiri na kusema kwamba hakika Kristo umetuongoza na umetufunulia siri zote za mbinguni. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Basi machache yale ambayo tuliangalia katika vipindi vilivyopita ni kwamba kiongozi huyo aweze kuwa na akili
na uwezo wa kufafanua, wa kusuluhisha migogoro kwa njia inayostahili, si kufoka, si hadharani. Kuna ile ya hadharani, kuna ile ya kibinafsi, kuna ile ya hadharani. Sasa kosa langu lisije likawekewa familia yangu, kosa langu lisije likawekewa kijiji changu, kosa langu lisije likawekewa kanisa langu, kosa langu lisije likawekewa taifa langu, kosa langu liwe langu, kosa letu lichukuliwe na lisuluhishwe kama kosa letu. Lakini kama ni kosa langu liweze kusuluhishwa kama kosa langu. Leo hii tuko na nini katika meza hii? Leo hii tuko na nini katika meza hii? Kitu ambacho tunaenda kuona kutokana na mwandishi, anatuambia kwamba huyu mtu aweze kuwa mkweli na mhaki. Msomi, Zaburi ni 24. Zaburi ni 24, mstari ni ule wa 4 mpaka ule wa 5. Mtu huyo aweze kuwa mhaki na mkweli, asiegemee kulia, asiegemee kushoto, asiegemee wa kwake, asiegemee wenye kipato, asiegemee wenye mamlaka. Huyu mtu atembee haki kwa haki, usawa kwa usawa. Msomaji, Zaburi ni 24 mstari wake wa 4. twende. Mtu aliye na mikono safi, mtu aliye na mikono safi. Haleluya, kutano. Amina. Jiulize, mikono yangu ni safi? Sasa kama mikono yako ni safi, naomba usikize jambo hili ambalo tunaambiwa. Mtu huyu ambaye ni kiongozi, mikono yake iweze kuwa safi. Anamaanisha nini? Kwa lolote lile ambalo utakalolitenda liweze kukubalika mbinguni na hapa duniani. Halafu na moyo mweupe, na moyo mweupe usiokuwa na dosari na hila yoyote. Huyu ndiye anayetakikana aweze kuwa kiongozi. Moyo mweupe, mikono safi. Halafu akiwa na hizo sifa zote, ni nini ambacho kitakachofuata? asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, asiyejipiga kifua. Anasema kwamba isingekuwa mimi ndio nilikuja hapa mapema nikachuni hiyo mitambo, isingekuwa mimi ndio nilikuja nikapanga hizi viti, isingekuwa ni mimi nilikuja nikafagia uwanja, isingekuwa ni mimi niliyejitolea kufueli jenereta. Huyo sio kiongozi, na wala hayo hayatakikani, hayapasi yatoke katika kinywa cha kiongozi. Haleluya kanisa. Amen. Ni mtu wa kujishusha, ni mtu wa kupea Mwenyezi Mungu sifa, ni mtu wa kusema kwamba asingekuwa ni Bwana, asingekuwa ni Bwana aliyetusaidia hatungefika hapa, asingekuwa ni Bwana aliyekuwa pamoja na sisi. Lakini si kwamba kama nisingeona kwamba hapa tumelemewa nikatoa hiki. Huyo sio kiongozi. Malizia aya msomi. Wala kuapa kwa hila, wala si mtu wa kuapa kwa hila. Anasema mwaka huu nawaambia sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Kwa mamlaka gani? Kwa uwezo gani? Yaani wewe unasema kwamba ninapoangalia hali mwaka huu kipindi hiki ni mimi. Nani alikwambia ni wewe? Au unafikiri kwamba katika kutano hili lote wewe ndio bora kuliko wengine? Bwana asifiwe viongozi. So wa kujipiga kifua, anasema kwamba mwaka huu kipindi hiki ni mimi. Mungu ako na viongozi wengi tena bora kukuliko, lakini ni kitu kimoja tu, ni neema ya Bwana. Haleluya, ni neema ya Bwana. Ukiangalia walio kando yako, wale ambao
unaongoza, wengine ni wakubwa kiumri kukuliko, wengine ni wasomi kukuliko, wengine wanajua kukuliko, lakini kwa sababu ya neema ambayo Kristo amekunehemeshea, amesema kwamba ngoja nikuweke uweze kuwa kiongozi, ndiye anayesema si mtu wa kujipiga piga kifua, sio mtu wa kujinadi, sio mtu wa kusema kwamba kama sio mimi. Hapana, huyo sio kiongozi. Ailisha Atapokea baraka kwa Bwana. Atapokea baraka kwa Bwana. Wa mikono safi, wa moyo mweupe atapokea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Wangapi wanataka wapokee baraka kwa Mwenyezi Mungu? Kutano. Wangapi wanataka wapokee baraka? Sasa umejua kigezo cha kupokea baraka. Amina. Moyo uwe msafi, mikono iwe misafi, baraka za Mwenyezi Mungu zipo, zinaningoja, zinakungoja. Kitu kingine ambacho pia mwandishi huyo Daudi anatushauri, kitu kingine ambacho mwandishi huyo Daudi anatushauri, huyu mtu ni nini ambacho pia anahitaji aweze kuongeza? Kwa moyo mweupe, kwa mikono safi, ili baraka ziweze kumwagika, ili baraka ziweze kutujilia, ili baraka ziweze kumwagika. Zaburi hiyo 17 aya ya kwanza na aya ya pili, maandiko yana jambo ambalo mwandishi huyo Daudi anapenda tuweze kuyatia kwenye masikio yetu, ili hizo baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kutujilia. Msomi Zaburi 17 aya yake ya kwanza. Naomba usome. Bwana, Mwenyezi Mungu, haki, uisikie haki. Kidogo tu msomi. Mungu anaombwa na mwanadamu kwamba aisikie haki. Sasa naomba nikuulize swali na mimi nijiulize swali, utaombaje haki kwa Bwana na ili hali mimi sitendi hiyo haki? Itawezekana? Hapana. Ndiposa Yesu akatuuliza swali, na alipouliza swali hakuna yeyote aliweza kumjibu, na hata sasa hivi hakuna yeyote ako tayari kujibu hilo swali. Akasema hivi, ni nani kwenu ninyi wote wazazi mlioko hapa ambaye mtoto wake atakuja amuombe mkate, alafu yeye mzazi achukue jiwe ampe? Au akasema hivi, wavuvi wote mlioko kwenye bahari, ni nani kwenu atakayeombwa na mwanawe amuombe samaki, lakini yule aende aangalie hivi achukue nyoka ampe? Akasema, nani huyo? Inua mkono tumuone. Hakuna yeyote aliyeinua mkono. Anasema kama mtoto amekuomba mkate, utampa mkate. Anamaanisha nini? Ikiwa sisi tunapenda haki, ikiwa sisi tunatenda haki, Mungu tukimuomba haki atatupa hiyo haki. Lakini hatutaomba haki ili hali sisi haki hatuitendi. Ewe Bwana, uisikie haki, ukisikize kilio changu, ukisikize kilio cha mimi ninayependa haki, cha wewe unayependa haki. Mungu yuko tayari kusikiza kilio changu, kusikiza kilio chako, na ako tayari kukutekelezea, kukujibu sawa sawa na makusudi ya mbingu. Halafu utege sikio lako kwa maombi yangu, utege sikio lako kwa maombi yangu, yasiyotoka katika mdomo ya hila, yasiyotamka maneno ya hila. Kiongozi mwenzangu, unapokuwa ukiongoza watu, haleluya kutano, kiongozi unapokuwa ukiongoza watu, mdomo wako siku zote utrain kutamka baraka. Haleluya. Amina. Mdomo wako siku zote uzoee kutamka baraka.
anatuombea baraka, anatuambia kwamba Mungu akubariki. Si kwamba ni yule kiongozi anayeongoza kundi akiwaambia kwamba leo njooni tufanye kazi hii, njooni tufanye shughuli hii. Ukija ukute hiyo kazi haijafanywa vile ulikuwa unapangia, unaanza kunyesha matamshi ya laana. Huyo sio kiongozi. Mfano mzuri, Kristo wetu popote alipoenda alitamkia, aliwazia, aliweza kupatia watu wa eneo hilo, watu waliokutana nao, aliweza kuwapa habari njema, aliweza kuwapa neno la matumaini, aliweza kuwapa neno la faraja. Haleluya. Jambo lingine linasema nini, msomi? Hukumu yangu na itoke kwako. Hukumu yako Mungu, hukumu yako iwe kwangu siku zote. Kidogo tu msomi. Daudi anaposema hukumu ya Mungu itoke kwako, ni kwamba atakapokuwa akitoa hukumu, Mungu anasimama katikati, hapendelei, haonei, wala hukumu yake ni ya haki. Akupa mfano huu. Mfalme huyo alipoletewa jambo ambalo lilikuwa ni gumu kwake, lilikuwa linamzidi, kati ya hawa wamama wawili ambao walienda kwake kwamba huyu mtoto ni wangu na huyu mtoto ni wangu. Sasa kwa kweli kuna maswali ambayo hata wewe huwezi ukayajibu hivi hivi. Yule mtoto yeye mwenyewe hana uwezo wa kujitambua kwamba mama yake ni yupi. Kama ni kubebwa, angebebwa na yeyote angekubali. Kama ni kunyonyeshwa, yeyote angemwekea ziwa mdomoni, angenyonya. Alipoenda kwa mfalme alimuuliza Mwenyezi Mungu, na alipomuuliza Mwenyezi Mungu alimwonyesha hukumu, na Mwenyezi Mungu aliamua hiyo kesi kwa njia sawa, na ulimwengu wote ukaridhika. Ndio maana mpaka leo hii tunamuona mfalme Sulemani. Kwa hivyo hata wewe na mimi kwenye maamuzi yangu, usiamue chinzi ninavyofikiria, nisiamue chinzi ninavyoangalia. Ngoja maamuzi yote yatoke kwa nani? Kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Halafu msomi, neno la Mungu linamalizia kusema, neno la Mungu linasema, macho yako na yatazame mambo ya hadiri, mambo yaliyo mema. Haleluya. Kutano. Amen. Kumbe Mungu anapenda kuangalia yale mambo ambayo yanamsifu. Mungu anapenda kuangalia penye kuna Roho Mtakatifu, penye kuna utulivu. Lakini Mungu hapendi kuona maeneo ambayo ni ya kianasa, maeneo ambayo hayampi Mungu heshima na sifa na utukufu. Kiongozi mwenzangu, pata hili jambo. Ulipochaguliwa kwamba uwe kiongozi, si kwamba ni mtu aliyekuwa amekosa. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Sema amina. Ni Mungu alishusha neema kwako. Sasa naomba usikize hii point. Ikiwa Mungu alishusha neema kwako, mbingu ilikuamini. Haleluya. Umati ulikuamini. Na kama uliaminiwa kutoka juu mbinguni, naomba uaminifu wako uzidi, na hata katika kikundi ambacho unachoongoza kiweze kuwa na tumaini. Kuna mtu ambaye tutakapokuwa tukiteua viongozi, tuseme kwamba tunahitaji kiongozi ambaye
nitainua mkono. Kiongozi mwenyekiti ataniuliza pendekeza, nitapendekeza fulani au fulani. Nani anaunga mkono? Mikono yote itaenda chini. Kwa nini? Jamani, kwa kweli mtajwa aliyetajwa tunamjua, lakini pesa zetu hazitakuwa na amani. Pesa zetu hazitakuwa salama. Mwingine atainua mkono, mwenyekiti atampa nafasi ya kutamka. Atakapotamka kwamba fulani au fulani, utaona umati wote unainua mikono. Kwa nini? Pesa zao zitakuwa na amani. Hata akitunza kwa mwaka mzima, atakaposimama kutoa ripoti, kila mmoja atashabikia. Si utakapokuwa ukipewa, hata kama ni kundi la kusimamia, hilo kundi liko na mchanganyiko wa kike, wa kiume, ngoja waliokupa wana wao wawe na imani moyoni. Haleluya kutana. Jamani, mwaka huu tunaenda kampuri. Wapi? Sehemu fulani. Kuna kiongozi atasimama hapa aombe watoto. Alafu mwingine atasema, ni nani anaenda na watoto wetu? Ni fulani wa fulani. Utaona anarudisha miguu nyuma. Kwa nini? Hawana imani na wewe. Ezekieli ni 18 aya ni ya 15. Twende pole pole mpaka aya ya 17. Ezekieli ni 15 aya ni ya 10 na Ezekieli ni 18 aya ni ya 15. Twende mpaka 17. Mtumishi wa Bwana, sikiza Ezekieli anatushauri nini sisi na wewe, mimi na wewe tukiwa viongozi. Neno la Mungu linasema, sema. Kitabu ni Ezekieli 18 mstari wake wa 15. Soma. Hakula juu ya milima wala hakufinulia macho vinyago. Huyu mtu aweze kuwa na msimamo dhabiti, atambue kwamba aliyemuweka mahali alipo ni Mwenyezi Mungu. Sasa sifa zote na utukufu wote na heshima zote simrudie Mungu. Atakaposimama hapa akisoma ripoti lake likiisha, anapomaliza, anapopigiwa makofi, anapoambiwa kwamba ripoti lako liko sawa, anapouliza kwamba nani ako na swali, asipoona swali lolote likiinuka, anapouliza nani ako na nyongeza, asipoona nyongeza ikiinuka, anapouliza nani ako na changio, wote wanasema kwamba ripoti lake liko sawa. Usijinadi. Heshima na sifa zote simrudie nani? Mungu, Mwenyezi Mungu. Maana ndiye aliyekupa uwezo, ndiye aliyekupa hekima, ndiye aliyekupa ujuzi wa kufanya kile ulichokifanya. Leo hii unapongezwa, leo hii unapigiwa makofi, leo hii unaaminika, leo hii tena unajengewa tumaini jingine la mwaka mwingine. Leo hii jina lako linaaminika. Hata unapotoka hapo nje, unapoonekana, wanasema kwamba yule ni mtu wa Mungu, yule tunamwamini, yule anapokuja hapa kuwa na amani rohoni. Halafu msomi inasema kwamba wala hakufinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, tena wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake. Kutano. Bwana asifiwe. Kutano. Bwana asifiwe. Si kwamba ni yule ambaye unapita njiani mkibishana na mtu chinzia tofauti, kichwa chako kichwa kiko south, lakini mwili unaelekea north. Umeiko na mtu anatembea hivyo? Yaani mimi naenda mbele, kichwa changu na uso ni ubadilishe, ni upindishe, uangalie nyuma, lakini mwili unaenda wapi?
Mumewahi kuona hao barabarani? Yaani naona mtu anatembea hivi, na huyo anayeona walianza kuonana kutoka pale, akaja akafika karibu, wakasalimiana kwa mkono. Baada ya kusalimiana kwa mkono, huyo anaenda hivi, lakini bado hajaridhika, anageuza kichwa, kinaangalia wapi? Nyuma. Kiongozi, hiyo tabia haifai itajwe, haifai isikike kwangu. Ni mtu ambaye hata kama ni mtoto wa kike atatumwa kwako, aliye mtuma awe na tumaini, awe na imani, awe na furaha moyoni. Hata kama atakalia, akija muulize, mwanangu, mbona umekawia, imekuwaje? Ulichonituma nilipofika kwake hakuwepo, ikabidi nimsubiri. Mzazi awe na amani moyoni. Tukiwa na watu kama hao, kanisa la Mungu litanyoka. Tukiwa na watu kama hao kwa kanisa la Mungu litapiga hatua. Tukiwa na watu kama hao katika kijiji, jina la kijiji hilo litapokea sifa, litapata pongezi kubwa. Halafu msemi, wala hakudhulumu mtu, wala dhuluma yoyote isitajwe kwako, kipesa, kimali, kibiashara, kinini. Mzee mmoja akaniambia jambo hili nilipokuwa kwenye maziko fulani. Sasa kila mmoja anaamka anatoa sifa za marehemu, anatoa namna marehemu alivyokuwa mzuri katika siku za maisha yake. Sasa mmoja akasimama akasema hivi, mimi nampongeza marehemu kwa sababu siku za uhai wake alinifundisha na alinishauri jambo moja. Mimi ni mfanyi biashara. Sasa na quote maneno ya huyo aliyesimama kwenye matanga, akaongea akasema kwamba mimi ni mfanyi biashara na mimi nafanya biashara hii na hii na hii na hii. Akaniambia jambo hili, unapokuwa unafanya biashara zako usiwe na kilo mbili. Kilo ya kulangulia unaifinya, inakuwa nzito zaidi, lakini kilo ya kuuzia ni nyepesi. Unapokuwa unafanya biashara usiwe na mikebe miwili. Mkebe wa kulangulia ni mwingine, lakini mteja anapokuja ukimuuzia unatumia mkebe mwingine. Je, jambo hilo liko kati yetu wafanya biashara? Tuko na mikebe mingapi ya biashara? Akamaliza kwa kusema jambo hili, naomba usikize. Tuko kwenye matanga. Sasa mmoja anatoa sifa za marehemu, kitu gani alichomwambia siku za maisha yake. Akamwambia kwamba unapokuwa unafanya biashara, mtu anapokuja hata kama ni mkongwe hajui, anapokupa pesa zisizozidi mrudishie. Usikubali kuchukua ya haramu, itakuharibia. Sasa kumbe watu kama hao ndio wanaohitajika. Ndiyo maandiko matakatifu yanatuambia kwamba tuige watu kama hao. Ndiyo maandiko matakatifu yanatuambia kwamba tufuate mwenendo huu. Msomi maliza. Neno la Mungu linamalizia kusema, twende, wala kuweka rehani, wala hakuweka rehani na samani kidogo, inasema kwamba wala hakutoa kitu kuweka rehani, alafu wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu. wala huyo kiongozi
huyo kiongozi upande wa kulia awe mwaminifu, upande wa kushoto aaminike, akiwa mbele aaminike, akiwa nyuma aaminike, anapokaa aaminike, anapotembea aaminike. Kwa ofisi yake ukimtembelea anakupa huduma inayostahili, pasipo kuangalia umbile, pasipo kuangalia sura, pasipo kuangalia mavazi, pasipo kuangalia jamii, pasipo kuangalia unatoka wapi. Afate kanuni za hizo ofisi na aongoze na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Viongozi wenzangu, Amen. Simama tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu tupendaye, wewe mwenyewe umetuambia kwamba uko tayari kubariki watu wako, na mibaraka yako tayari kuachiliwa kwa watu wako. Lakini Mungu, utabariki walio na mioyo safi na wale ambao mikono yao ni misafi. Tunaomba Yesu, tuoshe mikono yetu, ututakase mioyo yetu, ili kwamba Yesu, tunapokuja kwako kwamba utubariki, tunajua kwamba mibaraka yako Yesu haiwezi ukaiachilia kwenda kwa sehemu iliyo chafu. Baba yetu, takasa miili yetu, takasa mawazo yetu, takasa vinywa vyetu, takasa mwili wetu wote. Neema yako itutoshe. Tunapomaliza kipindi hiki, kipindi kingine kinachofuatia, umtumie mzungumzaji, ujionyeshe kupitia kwake Yesu. Neema yako itutoshe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amina. Caleb, karibu kwa wimbo.